Tunapotaka kuizungumza siku ya kiyama, maana yake ni kwamba tunazungumza jambo zito sana. Ukitaka kujua uzito wa jambo tunalokwenda kulizungumza, angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walivyolielezea lile tukio la siku ya kiyama. Tena uelezeaji wao wameeleza katika sura mbalimbali. Na miongoni mwa hizo sura, basi nyingi zake ni sura ambazo zinatisha kwa kweli. Kwa hiyo tunapozungumza sala la kiyama, ni lazima tuwe makini sana, kwa sababu tunakwenda kuzungumza jambo zito. Jambo la kiyama ni miongoni mwa mambo ambayo katika ilmi tauhid au ilmu la aqida tunaita ni katika al-umur al-ghaibiyyat, ni katika mambo ambayo hayo ni ya ghaib. Sisi waumini tunalazimika kuwepo kwa mambo hayo ya ghaib kwa njia kadhaa. Mimi nitaizungumza moja. Miongoni mwa njia hizo ni kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuthibitishia uwepo wa jambo hilo. Kwa hiyo macho yako, akili yako ikiwa haifiki huko, unatakiwa wewe lazima uamini, kwa sababu aliyetueleza ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye naye amepokea mafundisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kiyama tujifunze ndani ya Qur'ani tukufu, tuchukue aya mbili tumalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Hajj aya ya kwanza na aya ya pili, anasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim. Enyi watu, tizama namna alivyoita, ya ayyuhan nasu, enyi watu nyie, ittaqu rabbakum, mcheni mola wenu, muogopeni mola wenu. Kwa nini tumuogope mola wetu? Ya Allah anatoa sababu, anasema inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim, hakika mtingisiko, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama, shay'un 'azim, ni jambo lililo kubwa mno. Enyi watu, bila ya kujali dini, uwe Muislamu uwe si Muislamu, unachotakiwa wewe mche mola wako. Kwa nini tumche Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu hiyo siku ya kiyama ni tukio lililo kubwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akajaribu kutuonesha walau sehemu ya uzito wa siku ya kiyama, akasema ni siku ambayo
tadhhalu kullu murdi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Siku hiyo ikifika atasahau namna ilivyokuwa ni ngumu, basi atasahau kila mama anyonyeshaye au kila kiumbe kinachonyonyesha, basi kiumbe hicho kitamsahau yule ambaye anamnyonyesha. Hii ni kuonesha ukubwa na fadhaa na kitisho cha siku ya kiyama. Mama mnyonyeshaji atamsahau mwanawe anayemnyonyesha. Ukiyatazama haya unayakuta kana kwamba yako mbali sana, kama vile hayawezekani, lakini nchi yetu tulipata kuona mfano kidogo kivitendo. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini ulitokea mlipuko wa mabomu Gongo la Mboto, ndio ulitokea mlipuko wa mabomu Mbagala, ni kweli eh? Wapo katika watu ambao walifadhaika na mlipuko ule, wakaacha watoto wao wachanga wanaowanyonyesha. Walipofika mwisho wa safari yao, anakuja kugumbuka kumbe kabeba nani? Paka au mbwa. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Sasa vuta picha, mabomu tu. Mabomu tu ya Gongo la Mboto. Je, kikifika kiyama chenyewe inakuwaje? Watadhau. Na atazaa. Kila yule mjamzito ataizaa mimba yake hata kama wakati wake haujafanyaje? Haujafika. Kwa hofu ya ile siku yenyewe, kwa vitisho vya ile siku ya kiyama. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha. Watara nasa sukara. Utawaona watu kana kwamba wamelewa, lakini Mungu anatuambia wa ma hum bisukara, na wala wao hawajalewa, wako sawa sawa, lakini kujizuia hawawezi kutokana na msukosuko wa siku ya kiyama. Alafu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyo kali. Kwa tunapokwenda kuzungumza siku ya kiyama, maana yake ni kwamba tunazungumza tukio ambalo ni zito. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipokuwa akihadithia ile siku ya kiyama, akaja akaeleza akasema ya kwamba watu watafufuliwa kana vile ambavyo watu walivyozaliwa. Hufatan uratan, watazaliwa, watafufuliwa wakiwa wako uchi, wakiwa wako pepe pepe. Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, hivi watu wamefufuliwa namna hii, wanaume wanawake, mtu na mkwewe, inakuwaje hivi? Watu si wataangaliana maumbile? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Bi Aisha, wallahi jambo la siku hilo ni zito, hakuna atakayepata fikra, hakuna atakayewaza kumwangalia mwenziwe mwenzangu, masha Allah, halipo hilo. Aya ni hapa hapa. Alafu ukasifia fulani yuko hivi, fulani kwa hivi. Na hapa yamefunikwa, lakini watu barabarani hatuna amani. Siku hiyo yatakuwa yako wazi na huna fursa ya kumchungulia mwenzio kutokana na uzito wa siku hiyo.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kutokana na siku hiyo, watu tutasimama jasho, manake yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawat, siku ambayo mbingu itabadilishwa na ardhi nayo itabadilishwa. Tunaambiwa ardhi itakuwa ni ya shaba, wewe ukope kupeku. Jua litavutwa kuliko kule lilipo, litaletwa karibu yetu. Hali itakuwa ni hivyo, kila mmoja atatoka jasho kwa kiasi cha madhambi yake yalivyo. Wapo jasho lao litaishia katika viuno, wapo jasho litawafunika mpaka kifuani, wapo watakaozama kwenye majasho yao kutokana na namna walivyoishi duniani katika kufuata utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali itakuwa ni ngumu mno, mpaka sote tutaamua twende kutafuta walau wa kutuombea. Viumbe vitakwenda kwa mzee Adam. Mzee Adam akifikiwa, e bwana, wewe ndio mzee wetu, angalia tunavyopata taabu, hali imekuwa ngumu, nenda katuombee kwa Mwenyezi Mungu subhana, walau tuhesabiwe, basi tujue kama motoni motoni, kama peponi peponi. Sayyidina Adam alayhi salam atasema hapana, kuna jambo mie nimefanya, leo ninamuonea taabu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwenda kumkabili, nendeni kwa mtu mwingine. Tutakwenda kila tunapokwenda, kila tunayemwendea anakataa, anatuambia nendeni kwa fulani, mpaka tunafika kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia tukifika kwake atasema ana laha, mie ndiye mwenyewe nafasi hii. Allahumma salli wa sallim alayhi, mimi ndiye mstahiki kwenye nafasi hii. Atasujudu, Mwenyezi Mungu atamuuliza, atapeleka maombi yake, tutakuja sasa kuanza kuhesabiwa. Ndugu zangu, hali ya siku ya kiyama ni hali ngumu mno. Kitoshe vipande hivi vitatu tulivyo vinukuu kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja afikirie, kila mmoja asafiri. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatupenda sana. Pamoja na hali hii ngumu yote, lakini Mwenyezi Mungu alipoieleza hii hali, alitoa namna gani sisi tunaweza tukawa na faraja siku hiyo. Hakutuacha kutueleza kwamba jamani, hali iko hivi, hali inatisha, hali ngumu, hali. La, hakutueleza hivyo tu. Mwanzo kabisa alitupa njia ya sisi kuokoka, aliposema ya ayyuhan nasu taku rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu, mcheni Mola wenu mlezi. Kwenye kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala, basi kuna pozo, kuna faraja kutokana na matatizo yote ya siku ya kiyama. Tukumbushane wakati tunaelezana hali ngumu ya siku ya kiyama, tukumbushane mwarubaini wa kushika ni kufanyaje? Ni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utakuwa na thamana ya kutokana na matatizo ya siku hiyo kubwa. Utakuwa na thamana bila shaka, kwa sababu umeamua kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, na yusia nafsi yangu, kama ninavyokuhusieni wenzangu, kila mmoja ajitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo mengi sana, kwani kumcha Mungu ni kule kufanya yale aliyotuamrisha na kuepukana na yale aliyotufanyaje, aliyotukataza. Miongoni mwa mambo aliyotuamrisha
basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sala. Tuhakikisheni kwamba tunaishika vizuri nini? Sala. Sala tukiishika vizuri tutaokoka na matatizo, sio ya kiyama tu, bali hata ya hapa duniani yatapungua kama sikumalizika kabisa. Qad aflaha al-mu'minun. Hakika wamefaulu hasa wale waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ambao wao kwenye swala zao ni wenye kunyenyekea. Swala ndio ya kutuvusha siku ya kiyama. Lakini swala hii iwe ni swala ambayo imeshikamana na taaluma, ni swala ambayo inatekelezwa kitendo, halafu swala ile inakwenda kulindwa na kuishi vizuri kati yetu, mtu na familia yake, mtu na jirani zake. Kwa sababu utakapofanya mazuri yote utakayofanya mazuri, fanya mazuri, lakini ukiwa katika jamii mahusiano yako sio mazuri, ile siku ya kiyama miongoni mwa maajabu yake kuna watu watakuja kufilisika thawabu za matendo yao mema waliyoyatenda. Miongoni mwa majibu ya maajabu ya siku ya kiyama ni watu kufilisiwa. Sasa ili usifilisike unatakiwa uzalishe thawabu, lakini pia uzilinde thawabu unazozizalisha. Hivyo kila mmoja aondoke katika mihadhara hii akiwa anajua kwamba ana jukumu namba moja la kuzalisha nini? Thawabu. Ndio ucha Mungu huo. Ndio utakaotuokoa na ile habari ya kabrini pale. Na ndio utakaotuokoa na vitisho vya siku ya kiyama. Lakini pia ana jukumu nambari mbili ya kulinda zile thawabu ambazo anazalisha kila siku. Tumesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuwauliza katika darasa zake wanafunzi wake, mnamjua mtu aliyefilisika? Wakasema mtu aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa na wala hana mpango wa kupata pesa. Huyu ndiye aliyefilisika. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuikataa tafsiri ya mtu aliyefilisika iliyotolewa pale, bali akaongeza tafsiri nyingine akasema almuflisu min ummati, mtu aliyefilisika katika umma wangu mimi ni yule mtu atakuja siku ya kiyama ana thawabu nyingi alizozipata kwa ajili ya sala yake, ana thawabu nyingi alizozipata kwa sababu ya funga yake, ana thawabu nyingi alizozipata kwa ajili ya sadaka alizotoa, ana thawabu nyingi alizozipata kutokana na amali tofauti tofauti jema alizozifanya. Lakini bahati mbaya atakuja mtu huyo huyo mwenye mejithawabu kibao, atakuja amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amemnyang'anya yule, amevunja heshima ya yule, kamsingizia yule na mengineyo. Ikishafika hali ndio hii, Mwenyezi Mungu atahukumu. Hukumu yake itakuwa ni kuchukua zile thawabu za matendo yake mema, atapewa huyu aliyemtukana, atapewa yule aliyempiga bila ya sababu, atampa yule, atapewa yule aliyemdhulumu, atapewa yule aliyemfanya madhila kadhaa wa kadha, mpaka itafika wakati wale watu aliyowatenda vibaya bado wapo na zile thawabu zimefanyaje? Zimemalizika. Huyu kashafilisika kwenye thawabu. Kinachoendelea sasa pale ni kuchukuliwa madhambi ya wale uliyowadhulumu duniani, utapewa wewe. Kwa utabaki na madhambi yako, halafu utaongezewa madhambi ya wale uliyoishi nao vibaya. Alafu Mtume akasema sallallahu alayhi wa sallam thumma turiha finna, kisha yeye wewe au huyo atatupwa wapi? Motoni. Huyu ndiye aliyefilisika. Haya ndiyo maajabu ya siku ya kiyama. Umetenda wewe mema
lakini wewe ndiyo unayekwenda kufilisika siku ya kiyama. Tunachotakiwa ni kushikamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale aliyotuamrisha na kujiweka mbali na yale aliyotukataza. Hali kadhalika ni kuishi na watu vizuri ili wasije wakatufilisi amali zetu ama thawabu za matendo yetu tuliyotenda duniani kwa wakati mkubwa sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa maneno haya aweze tuweze kupata taufiki yake, tukamcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukaishi na jamii zetu vizuri ili yale matatizo ya siku ya kiyama twende tukaepukane nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.